So inamaanisha wewe ulikuwa unataka ukwapa mbele ama namna gani? Kimani akanijibu akaniambia, unajua huyu mama wao alikuwa mama wa ajabu sana. Mpaka juzi hii ndio ahage ama ndio awache, alikuwa anajua sauti ya kila mtu akikuja, hata sauti ya gari. Na ndio Kimani akanifunza akaniambia, unajua hiyo story huwa ninasema, nimebakisha miaka chache nitasema ukweli na kwenda mbinguni ili mama bado afurahi na apate kuona hiyo mambo mingi yenye inaendelea katika dunia hii. Na kidogo mzee mwingine akuja akatuambia, unajua Sudi huyu Kimani atatusumbua sana. Kwa sababu ukiona mama yako na miaka 103. So inamaanisha huyu Kimani bado yuko na miaka 50 kutusungusha hii kaunti. Miaka amempatia 103 ni baraka kubwa sana. Kwa sisi tungekuja hapa kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, hatungekuja kulia, tungesherekea. Lakini unajua hata mimi nyanyangu mwingine aliishi 126. Lakini wakati alituacha tulisikia usito kubwa sana. So sisi wote tumekuja hapa kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana kwetu. Umekuwa mzee. Huyu Kimani ni kama baba yangu, lakini tunafanya kazi na yeye kwa karibu sana. Sisi zote tumekuja, wajumbe wengi wametuma rambirambi zao wenye wajaweza kufika. Tungekuwa zaidi ya 50 hapa kwa sababu ya ile upendo uko naye na sisi. Na tunataka tukuambie sidi kuwa na hiyo upendo. Sisi zote tuko pamoja kwa sababu tunajua mwelekeo mzuri ni ya mzazi na kanisa. Ya pili, nataka niunge mkono viongozi wenye wameongea hapa, watu wa Nakuru, kwa maneno ya amani. Kuanzia 2012, wakati tulikuja hapa Nakuru, wakati Uhuru Kenyatta kiongozi wetu na naibu wake walitukutanisha kwa maneno ya amani, huwa mimi nasema ili tukule chumvi na ugali lakini tuwe na amani. Ili tuishi nyumba ya makaratasi yenye hakuna korofa lakini tuwe na amani. Hayo maneno yenye mliona juzi, wale wakora wachache walikuwa ndao kuendesha kina Kinoti, mimi nataka nirudisha kwa wananchi. Ni nyinyi wananchi. Karibu gavana wetu wa Nakuru. Karibu. Ni nyinyi wananchi ndio mkuu rada. Unajua sisi viongozi ndio tunachochea wananchi. Lakini mimi nataka niwaambie safari hii hakuna mtu atasonga hata mkuu mmoja, hata mguu mmoja kujaribu kuunganisha wananchi. Sisi na Kimani huyu tulianza hiyo safari. Na tukasema kwa sababu deputy yako na kazi mingi na rais yako na kazi mingi, sisi tutashikilia na huyu Kimani maneno ya amani, na sisi wote kama viongozi hatuwezi kukubali. Na kama kuna kiongozi yeyote anatumika kuunganisha wananchi, tutasema. Hatuwezi kukubali iwe kuna viongozi wengine wanatudanganya na ukana wananchi, na jioni wanaenda wanapangia wananchi yetu maovu. Na mimi nilifurahi sana kwa wale watu walienda kwa Kinoti, kwa sababu yule mama wa Eldoret yule Mkurino alisema sisi tuliitwa na tukaambiwa ati rais ndio ametuita. Kufika huko tukaambiwa mambo yenye hata hatujui, tulishindwa tufanye nini, tutoroke tufanye nini. Mimi nataka niambie Kinoti na hawa wenye wanapanga uhalifu, kama nyinyi mnafikiria Kenya hii bado itasapigana, mimi nimeomba Mungu tu kitu moja. Wale wanapangia wa Kenya wakufe ama maovu, Mungu wewe chukua hao kwanza mapema. Kwa sababu hatuwezi kukubali ile maneno tuliona 207, 208, haiwezi rudia tena. Haiwezi rudia tena. Ile uchumi iliharibika katika Rift Valley, especially Eldoret na Nakuru na hii sehemu yote. Hatuwezi kukubali. Kila mtu aliumia kwa njia ile ama nyingine. Na kama mtu unafikiria ni msaa, ile maneno tunasema maneno ya amani, afadhali tupoteze fiketi zetu na kila kitu, lakini tuwe na kitu inaitwa amani. Na hiyo ndio mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, mshikilie hapo sana. Sisi kule Eldoret tumeambia wale jamii wako huko Eldoret waoane, wakuje wanunue mashamba kule mashambani, tushirikiane, tushikane, tuhakikisha kwamba adui atakuwa mbali sana. Kwa sababu vile sisi tumekaa hapa tunaongea maneno ya amani, na kuna wale wanapanga namna ya sisi kuongana, hatuwezi kuongana tena. Hiyo mimi nataka niambia walivu wajipange na washindwe kabisa.
kwa sababu sisi kama wananchi hatuwezi sidi kila siku kupiganisha wananchi kwa sababu tunajitakia makuu. Hata hii maneno ya BBI, Your Excellency, mimi sina shida na BBI, lakini swali yangu ni moja, tulifika haje kwa maneno ya katiba? Walituambia ati wanatafuta wazee wa kwenda kuchukua maoni na kukutanisha watu katika taifa la Kenya. Hii utapeli iko Kenya hii. Mwenyezi Mungu tu ndiye atafungua hii barabara. Otherwise, hii BBI sio mbaya, lakini iko na mzigo mingi sana ya kubebesha mwananchi. Mkuwe careful. Kwa sababu, mimi kama mjumbe, nitapata mshahara, lakini tunasidi kuumiza mwananchi wa kawaida. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Sudi, we all agree na tunakuunga mkono na tunasema the same thing.